Bar owners in Embu County have urged the county government to hasten the examination of their establishments in order to allow those impacted by the shutdown due to the crackdown on illicit brews to reopen for business. They say that about 800 bars have not yet been inspected since the closure of the bars ordered more than 2 months ago, pending additional vetting, leading owners in a vulnerable financial state. According to Abraham Gikovi, chair of the Embu County Bar Owners Association, only 1,000 bars have received an inspection and clearance to remain open. He demanded that the 800 be inspected quickly so that the owners could resume operations and get their financial problems resolved. Tungeuliza watu inspection immediately. Waanze ku inspect hizo clubs ili watu waruhusiwe kufanya hiyo kazi. Wale watu ambao klabu zao hazikukubaliwa ni watu zaidi ya 800 within Embu County. Wale walikubaliwa ni kama 1,000. Na hiyo ni kutoa watu kwa biashara na sio mzuri. According to Gikovi, if the devolved unit proceeds to force many of them out of business in the name of waging war on illicit brews, the county's economy will also suffer in terms of revenue collection. Uchumi ya county ya Embu itaenda chini kama watu wengine watafungua kilabu zao na wauzi pombe mbaya. Namba ya pili, hao watu wakifungiwa hawatakuwa na kasi ya kufanya. Regarding the separation between bars and schools, Association Secretary Taratisi Okawe stated that the county regulations let bars to operate even within the forbidden 300 meters as long as a barrier is present between the property and the school. He did, however, make it clear that any member who sells alcohol to minors or whose property borders schools should not be allowed to continue in that capacity, and court is the last option for them when it comes to resolving their issues. Kuna sheria ya kaunti. Sheria ya kaunti inasema hata kama distance si mrefu, kukiwa na ukuta na kukiwa na zile tunaita barriers katikati ya shule na virabu, hiyo virabu zinatakiwa sipitishwe. Lakini tukasema kama kuna mmoja wetu ambaye atafanya biashara ambaye itasumbua shule ama anahusia watoto, huyo hatutakuwa pamoja na yeye. Sisi tunafanya kazi tukiwa kama timu moja na tutakuwa na self regulation. Ndio county government nao wawe wanatusikiza. Lakini hiyo si kusema ati tukiwa injured ama tukivinyiriwa kwa ukuta hatuwezi enda kotini. Lakini tulisema kwenda kotini isiwe option yetu. And Maina, Ebru News.